ulileta ushahidi gani hapa ya kuonyesha valuation ya hii property ya hiyo katika documents yako kuonyesha imefika 5.2 billion. Swali ya pili, ulileta mashtaka 11. Bila unasimama huko leo, unaona aibu kidogo kwamba ulete porojo mingi na mambo mingi kama ukiwa wakili hujafikiria vizuri. Sababu watu ya Marsabit wananiuliza, hiyo mtu kweli ni wakili ama ni mtu amekombolewa kutoka huko? Ebu jibu hiyo swali tafadhali. Senator.